Anyway, I know you a little bad. Aliniambia you're working on some new tracks. Yeah, yeah. Actually, kabla hujasema kuhusu a bunch of them. Kabla hujasema kuhusu new track. Like 120. Huyu jamaa kitu kimoja ambacho watu hawajui ni kwamba huyu jamaa every week wana record nyimbo. Sasa aulizwe kama kila wiki wana record. Wiki moja au sometimes wiki mbili. Lazima nimeenda studio na lazima ingie studio record nyimbo. Haijalishi wewe ya kutoa au sio kutoa, lakini lazima ufanye hivyo kwa sababu football, nani, music ni kama football. Usipofanya mazoezi kiwango kinaenda down. Unakuwa Argentina. Yeah, si ndio? Unakuwa Argentina. Kiwango kinaenda down. Eh. Kwa hiyo kwenye music pia, I think hata kwa watu ambao wana dance wanajua. Mm. Usipo dance, mtu anaye dance kila siku anafanya mazoezi na mtu ambaye ana dance after 1 month. Ni watu wawili tofauti, si ndio? Yeah. Yeah, so liko hivyo. Mm. So what will you know, nini wa ina determine basi ukisha record, because you do a lot of music. So what determines ukisema sasa wacha nitoe hii? Is it feeling? Is it unaona market sasa inahitaji hii? No, sometimes nakuwa niko mbele ya muda. Unajua ndio maana nilikuwa na record nyimbo na kina Tiger, na record nyimbo na kina Ray J. Lakini naona azikai kwenye time ambayo ni ya East Africa. Ndio maana nika slow down na nikafanya Zigo. Kwa sababu nilikuwa niko mbele, yani niko mbele sana. Yani kiasi kwamba imefika time sasa ndani nifanye kazi na Busta Rhymes. Sasa Busta Rhymes, je, tutaenda sawa hapa au turudi nyuma kidogo? Kwa hiyo yeah, inategemea na vibe ya hiyo muda ambao tunaenda nao ya. Yeah. Willis. Yeah. Uje mama amerekodi collab kama tatu na Nameless. Ningependa chukue nafasi kujielezea. Hizi collaboration tatu, amerekodi ngoma tatu takriban tatu na Nameless. Yeah man. Hazijatoka kwa nini? Nameless. Kaza volume. Kamili anamuita Nameless. Nameless. Okay, kazi iko na tutaweza kuzirekebisha kidogo. Na baada ya hapo nitakaa na bwana David Matenge. Nameless. Yeah, ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho tunaweza tukakitoa. Lakini ni kazi nzuri na Nameless sio artist ambaye amefanya collab nyingi na watu, na appreciate the way ambavyo amekubali, ameweza kufanya kazi na mimi nyimbo tatu zote. Mm-hmm. Kwa najua tunaweza tukatoa kitu fulani kizuri pamoja. Mm-hmm. Yaani zipo, ni kutoa tu. Ni kutoa tu. All right. First we like to say asante sana na zikitoka. This is a name race. Hata hiyo ya Busta Rhymes. Ukuje urudi ya William. Ama ya William. Ama ya yetu. Au Widisi. Me, you never know, pengine tusha record ni vile hatuwezi kusema size. Tuseme size. Tuseme. Tutawa shock. Tuko mbele ya muda. Jamani, hao watu wawili ukiangalia video vyao, by the way, AY juzi aliweza kufunga ndoa. Oh yeah. Yeah. Ningependa uzungumzie kuhusiana na mpige pongezi jamani. Alisema Aliasi ukapera. Watu wamesema oh, sema ah. Kwanza napenda kutuma salamu kwa mke wangu akiwepo Dar es Salaam. Shout out to the babe. Yeah, unajua maisha yanaenda, hata nyie wote itafika time, kila mtu atafika kwenye mambo. Kwa hiyo nilikuwa naamini kuwa muda wangu umefika, kwa hiyo ndo imefikia hapo nilipo. Kwa hiyo baada hapo tutaanza kuona pacha wangu na watu wengine. Ehe. Asante sana. So, asante. Yeah. So baada hapo ya ngoja napokea bado eh. Okay, asante sana. Okay. All right.